standard 1. Kwingineko, msichana mwenye umri wa miaka 12 aliyepita mtihani wake wa KCPE mwaka huu na kupata alama 392 huenda asijiunge na kidato cha kwanza baada ya kuingia mafichoni ili kuepukana na ukatili wa ukeketaji. Sara Gasaya kutoka kaunti ndogo ya Mabera, eneo bunge la Kuria Magharibi katika kaunti ya Migori, amepokea barua ya kujiunga na shule upili ya Pangani, ila alilazimika kutokea kwa dadaye nyanyake alipopata habari kuwa huenda akakeketwa kwa pamoja na dada zake wawili. Dadake Sara Catherine Boke mwenye umri wa miaka 17 na Dorcas Nkaina mwenye umri wa miaka 16 waliweza kukeketwa kwa lazima na wanakijiji uko kwao baada ya kukwepa wembe kwa zaidi ya miaka 10. Ripota wetu Fred Muturi kutoka eneo la South Nyanza ameweza kutuandalia taarifa ifuatayo. Huku likizo ya wanafunzi ikielekea kukamilika na mipangilio ya wazazi kuwarejesha watoto wao shuleni, kwa Sara Nyagati matumaini yake ya kujiunga na kidato cha kwanza yanafifia baada ya kuingia mafichoni ili kukwepa wembe wa ngariba. Mimi niko hapa saa hizi sina matumaini ya kwenda shuleni kwa sababu muda unayoyoma na wanafunzi wengine wameshaanza kufanyia shopping ya kwenda shuleni, na mimi niko hapa na istoshe babangu pia ana uwezo wa kunifanyia na anakuwa pressured na wanakijiji anitafuta nikekete. Kwa hivyo ninahofia hata nikienda nyumbani watanikeketa. Sara aliweza kupokea barua ya kujiunga na kidato cha kwanza kutoka shule ya upili ya Pangani, lakini hofu yake ni shinikizo la wanakijiji. Jambo lingine ambalo nilifanya nikakuwa na uoga wa kutoroka ni ile hali ambayo wanakijiji wanakuja kwenu, wanakuchukua by force, wanakupeleka huko na keketwa, na wakijua eti wewe ndio umetoka yani huko unataka kutahiriwa, ukifika huko wewe ndio unaweza tatahiriwa vibaya na wewe ndio unatahiriwa wa kwanza. Kwa hivyo pia inakuchukua hata muda kupona. Anasema ndoto yake ni kuwa rubani endapo atamaliza masomo, lakini ndoto hii inadidimizwa na ukweli kwamba dada zake wawili walikwisha pashwa tohara. Ana machungu makubwa. Mimi hata nikisoma nilikuwa na target nipate more than hiyo nilipata 392, sababu hata walimu wangu walikuwa wananitegemea sana, lakini kutokana na mazingira ya nyumbani, hiyo hali ya ukeketaji na hayo stigma ya kijiji ilinifanya nikakuwa depression, nikaanza kuwa na focus kwa hiyo mambo ni jinsi gani nitajiondoa hapo. Nikaanza pia kudrop kimasomo, lakini mimi kama ningekuwa tu mbali nikisoma ningepata more than hiyo 392, labda nilikuwa na target 430 hapo kwenda juu. Tulikutana na Rehema Nkonya ambaye kwa sasa nampa Sara hifadhi. Ni mmoja wa mashujaa wa kupinga ukeketaji hapa. Kijiji, majirani, wale waliokuzunguka, ndugu na jamaa wanasema kwako hatuji sherehe kama hujatahirisha. Na ikiwa wewe unaenda pia hiyo sherehe ya kutahirisha, lazima hayo yatakugonga zaidi. Lakini mimi ilifikia wakati nikasema wanangu sitatahirisha, kwa hiyo hata mimi sitasherehekea hiyo sherehe. Simulizi za ukeketaji na unyanyapaa hapa ni nyingi mno. Sasa unajua kwa vile ni mila na desturi, siwezi nikawaongelesha. Mimi ninanyamaza tu, kila mtu afanye vile anapenda. Nkonya anasema kuwa baada ya kupinga mila ya ukeketaji, aliweza kuwaelezea wanawe wakiwa na umri mdogo ubaya wa ukeketaji na pia kuwatia moyo wa kufanya vyema shuleni hadi wakafaulu. Sijui ni kupuuza, sijui ni nini, nakuta msichana ni mkubwa hata amemaliza form 4 lakini anarudi kutahiriwa tena. Sasa tunajiuliza, na wewe mbona ulikuwa umefaulu mambo kama haya? Na ngoja nikatahiriwe ndio nitapata mchumba. Tulifunga safari hadi kijiji cha Nyamonsense anakoishi babake Sara, Bwana Nyagati Nchagwa, na anaonekana kusononeka kufuatia yaliyowapata wanawe. Wameng'ang'aniwa, nikakataa, wakawalazimisha. Wanaenda wanatahiri huko, wakifika hapo wanacheza ritungu na ngoma zile za nyumbani. Wanasema kuna chinkongai hapa nyumbani, lazima sitahiriwa. Bila kutahiriwa hiki kijiji hakikaliki. Bwana Nchagwa alituelezea kuwa aliweza kupinga mila hiyo kwa miaka mingi na kuwaepusha wanawe na ukeketaji, lakini shinikizo la wanakijiji lilimzidi. Ndugu wamesawishi, majirani, familia kwamba ni lazima nitahiri, kwa sababu hawa watoto nisipowatahiri watakuja kuwa wageni wa nani. Maana hapa kila msichana lazima atahiriwe. Kama sitawatahiri wakiolewa waende watarudi. Sasa watakuja kurudi wana watoto
wamefukuzwa kutoka kwao, nije kuwatahiri wakati huo. Kabla ya wanawe kukeketwa, Mchago alikuwa ametengwa na hakuruhusiwa kuhudhuria vikao vyovyote kijijini vikiwemo vya familia. Kama vile msichana wangu mdogo hataki kutahiriwa. Sasa aliniambia yeye anataka asome. Lakini kutokana na hii shida ya hapa kijijini, inamlazimu atahiri. Wanasema watamkamata kwa nguvu wampeleke huko. Anasema wanawe waliokeketwa wanaelekea kupona, lakini wana machungu kutokana na yale waliowapata, ingawa mdogo wao alifanikiwa kuepuka ukatili huo. Catherine Boke ambaye ni kiranja shuleni mwake anasimulia changamoto za wasichana wanaojaribu kukwepa ukeketaji. Naweza iomba serikali kama sisi wasichana wa kike wa Kikuria watusaidie. Msichana wa Kikuria anatakiwa si atahiriwe, watahiri kichwa. Yani tunasema wape msichana elimu, kwa sababu wakisomesha msichana mmoja ni kama wamesomesha taifa nzima. Wasagane wakiwa ni wasichana ambao hawajakeketwa hawaruhusiwi hata kuteka maji mtoni. Hataki tena kuenda maji, wale wajatahiliwa waende kuchota maji. Wanasema mkunene atakausa hiyo kisima. Hiyo nani pale wanachota maji. Tulilazimisha kwa nguvu tuende. Kwa tunakataa, lakini lazimisha tuende kwa nguvu. Hata kama utake lazima tungeenda. Boke ambaye ana ndoto ya kuwa mhasibu naye dada yake akiazimia kuwa daktari wakimaliza masomo, anasema kuwa mila potovu katika eneo hili ni jambo la kawaida. Mjumbe ukoo wao unatahirisha wasichana. Na yeye anaogopa, anatafuta kura kwa watu. Ndio sababu inasababisha hata kwao wanatahirisha, hakuna mmoja hajatahirishwa. Tulikumbana wasichana hawa wakitembea barabarani na wenyeji walituelezea kuwa ni wasichana waliokeketwa na walikuwa katika harakati ya kufahamisha ulimwengu kuwa wao si wasagani tena. Nikipata mtu anipeleke shule nzuri na nisome vizuri, nitakuwa rubani, nitarudi kijijini niwaelimishe wasichana wenzangu na hata wamama, kwa sababu ukiwa na ile hadhi ya umepata kazi na umeendelea, wanakijiji wanakuheshimu sana. Mary Otaigo kutoka jamii ya Waluo ni mama wa watoto 11 na alipoolewa hapa alipinga ukeketaji kwa muda, lakini alipokuwa anajifungua alikeketwa kwa lazima pasipo yeye kujua. Waiko wasagani wanakatwa huko. Ni wengi humu wanakatwa. Hata kama hujasa wanakuleta hapa, unakuja unakatwa ujasa, bado ujasa. Kama umesa, umekuwa sasa wanakuita ni mkunene. Sasa ndio wanakuletea mtu wanakukata huko ukisa. Anasema bado ana huzuni baada ya mwanawe kifungua mimba kuvuja damu nyingi na kufariki baada ya kukeketwa kwa lazima. Tukamchukua hapo hospitali Kubwe, alipochoka tukampeleka huko Ombo. Sasa huko tulifika hivyo na kukufa. Sasa nililia mpaka nikajifeti mpaka nikaanguka chini mwaka mmoja nikilia. Mmoja wa watoto wake ambaye aliolewa katika eneo hili naye vile vile alikeketwa baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza. Eti wataki kukua na mwingine ameitwa mkunene. Sasa wataki boma yao. Sasa baba yake akasema hivi, kama wanamleta wamlete bili alikuwa hapo nyumbani. Sasa nikajifikiria na hiyo uchungu pia nikameza. Sasa nitafanyaje? Mtu amechukuliwa ameenda kwa boma nyingine, mimi alinipea sasa mali yangu tukamalisiana. George Chacha ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Wakati wa tohara mtoto huyu msichana huwa anasoywa. Kusoya ni kumpatia pesa, anatunukiwa zawadi ya fedha. Utakuta pengine shilingi 100, 500, 1000. Kwa hivyo mtoto huyu wa kike aweza fikisha hata shilingi 3000, 4000. Kwa hivyo wakati ambapo mwenzake anakumbuka kwamba yule mwenzake alipotahiriwa msimu ule alipata 4000, basi naye anatamani fedha hizo. Kwa hivyo kuna kivutio fulani kwa watoto. Chacha alinielezea kuwa katika jamii ya Wakuria, msichana akifungua mimba sharti akeketwe ili kuwafungulia wengine barabara hiyo yenye mila potofu. Nilisikia mzazi mmoja kabisa akimlaani mtoto wake kwamba wewe kama mimi ndiye niliyekuzaa na umekataa kutahiriwa, usiwahi ona mguu wa mtoto wako. Chacha aliongezea kuwa unyanyapaa huandama wasichana waliokwepa wembe na kuwalazimu kukeketwa hata wakiwa wangali wameolewa. Kila jamii ulimwenguni kote wana vitambulisho vyao vinavyowatambua dhidi ya jamii zingine. Kwa hivyo tohara ni kitambulisho cha Wakuria. Kwa hivyo anayekuja kwanza sharti atambue hiyo, aikubali, alafu ndio sasa aanze kuwaelezea ni jinsi gani kitambulisho hicho hakitumiki kwa nyakati hizi ama akihitajiki. These are challenges that requires
political support, whereby the political leadership in this region should come up with rescue centers. Ukatili huu wa kijinsia umemkosesha usingizi Sara, na anasema kuwa ni nani atakayejitokeza na kumnasua kutoka kwa minyororo ya ukatili huo. Fred Muturi, KTN News, katika kijiji cha Ntaburo, Kuria Magharibi. Na mtazamaji, tuna matumaini kwamba ndoto ya Sara ya kuweza kujiunga na shule ya upili mwishowe itakuja kutimia na kuhepa kisu cha ngariba. Tukisonga mbele, ni kuwa jeshi la KDF katika sehemu ya msitu wa Boni, kaunti ya Lamu, waliokuwa uhai wa mama mmoja mjamzito aliyekuwa na uchungu na kumsafirisha kwa ndege hadi katika hospitali kuu ya Lamu. Kulingana na taarifa, mama huyu alijifungua salama, ingawa wenyeji wanaiomba serikali kuwajengea hospitali karibu nao. Ali Manzu